Yogo la Morogoro. Rafiki kipenzi, kipenzi na mwita mama, anapata wake yeye ni na mwita dadi. I love you daddy, I pray for you daddy. Kipengele cha tuichopo ni mwimbaji wetu wa siku ndio ambao pia ni wasifa mwimbaji pia kabisa na moja kwa moja tungetamani tukweza kumjua ni nani huyu na tuko naye hapa ndani ya mijengo ya 97.1 Rise FM Radio kisima cha burudani tuweze kumfahamu huenda zabu tunaifahamu lakini wale ambao wako ndani mulo unawafahamu sasa hapo ndipo swali linakuja question mark inakuja hapo tunawafahamu kama kikundi lakini tukianza kumdadavua mmoja baada ya mwingine jasho zinaanza kuniloa hapa basi mimi nimekusogezea mwimbaji mmoja wa waimbaji ambao pia sauti zao zipo hapa ngoja tuitafute kwa pia hapa yeye shida mate miezi tisa kama ni miongoni mwa wapenzi wasikilizaji ambao pia wamekuwa wakivutiwa sana uimbaji wa ndugu zetu hawa ambao pia ni ndugu zake na mwanafrika mashariki kabisa bwana ambao pia wanazidi kuupiga mwingi wazee wa masauti ukiwepo huku alafu pia sauti ukawa una ukashindwa kuitumia vizuri tunakushangaa unaona mwanafrika mashariki akiamua kuachia sauti zake fulani hivi bali ya uzima ndugu muimbaji Kwema. Huko Morogoro salama kabisa. Habari za wapi? Habari za Kahama. Kahama. Wameja sana. Kijijini kwetu huku. Kijijini asante sana. Kahama mnapima nini? Joto huku ni baridi kidogo. Sijajua Kahama hali ya hewa ikoje. Huku hivyo hivyo lakini sio sana kivile lakini baridi vipo baridi kidogo huko barafu hazianguki huko hapana tuko Ulaya Okay asante sana hebu tungetamani pia wasikilizaji waweze pia kufahamu tuko na nani katika siku ya leo katika kipindi chetu kizuri kabisa cha mwimbaji wa siku mimi naitwa Jamila Doto kwa majina Jamila Doto Ndiyo, ni mwimbaji katika kikundi cha Azabu and Singers, lakini pia nimeanza kusimama mimi kama mimi kuimba nyimbo zangu binafsi. Hapo. Hivi ni yako hii kwa wapi? Kamba? Kuna nyimbo hapa inaitwa Fungua Njia. Ni yako? Ndiyo, ni yako. Jamani, hongera sana. Asante sana. Nimekuwa miongoni mwa nyimbo ambao pia imekuwa kibaliki watu wengi sana na mapokeo yake nimeona yamekuwa mazuri sana. Okay, lakini pia kabla ya kuweza kuisikiliza nyimbo hii tungetamani kwanza kumfahamu Jamila ni nani, ametokea wapi? Unajua tukisikia Kahama, unajua wakati mwingine sio kwamba watu wote waliopo labda walioko Mwanza, waliopo labda Morogoro wote ni Waluguru. Jamila kazaliwa wapi? Labda wazazi wake pia walikuwa ni chimbuko lao wapi? Na yeye pia kifupi kwanza hebu hapo tuanze tumfahamu kwanza ili kama cha nyumbani tukipiga hapa. Mimi wazazi wangu chimbuko wangu ni watu wa Serengeti kule kwa lugha zimechanganyikana kule kuna Wakuria lakini wao ni Wasukuma na mimi pia ni Msukuma kwa hiyo kama tulihamia tu kama mlihamia tulihamia tu japo ni tulihamia kwa Wasukuma wenzetu Kwa sisi ni Wasukuma, wazazi wangu ni Wasukuma, kwa na mimi ni Msukuma. Sasa hivi niko kama nyumbani. Okay, sawa. Na Jamila alizaliwa sawa tume Serengeti huko, lakini pia ni miaka mingapi iliyopita? Tangu nizaliwe. Ishirini na moja. Ishirini na moja. Ndio. Hongera sana. Okay. Jamila alijifahamuje kwamba ana kipaji cha uimbaji na ilikuwaje mpaka kufika katika kundi la Zabon Singers au je ni mwanafamilia na imekuwaje mpaka tunamsikia Jamila anaimba katika kundi la Zabon? Kwanza mimi tangu nikiwa mtoto mdogo nilikuwa ninapenda kuimba lakini
nilikuwa sijui kwamba uimbaji ukoje, yani nilikuwa sijui uimbaji ni nini. Nilikuwa sijui kwa kweli, ila tangu nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuimba, na nilikuwa ninaimba imba tu kanisani, tukienda ninaimba, wapi nyumbani nikiwa na, yani hivyo nilikuwa naimba imba, nilikuwa napenda sana kuimba, yani sehemu yoyote nilikuwa naimba. Ah, wewe popote unaimba. Lakini nilipofikia mwaka 2017 2017 kitumike kama nilikuwa naimba imba kwenye kwaya vijana kanisani pale kanisani kwetu. Okay. Asa Zabel Singers, mwalimu wao ambaye ni Joseph Zabel. Jafe. Wewe pia huwa anafundisha kikundi kimoja kinaitwa Eleni Singers. Okay. Sasa hao Eleni Singers wako wameitwa, wamealikwa kwenye mahubiri ya mtaa wetu sasa hapo. Wako wamekuja, na mwalimu wao huyo. Ambaye Jafe. Hata kipindi cha ndio, kwenye kipindi cha uimbaji tukaitwa vijana pale tukaimba. Hata mwalimu alikuwa ana record kasipu. Hata amevutia sauti yangu. Ah, asante. Kavutia na sauti, asante sana. Ah, kweli, hata yeye anavyosema sasa kavutia na sauti yangu. Baada ya kumaliza kuimba pale akawa ameniita, akaniambia ninaimba vizuri na sauti nzuri, akawa ameniulizia nani, akawa ameniulizia tu namna ya maisha nilionayo kwa sasa hivi. Kipindi hicho unasoma au unafanyaje? Okay. Mimi nilikuwa sijishughulishi na kitu chochote, nilikuwa sifanyi kitu chochote, nilikuwa sisomi, yani nilikuwepo tu nyumbani. Nilikuwa nimemwelezea mimi nipo tu nyumbani, naishi tu na wazazi wangu hivyo, ninapenda kuimba lakini ndo sijui maana ya uimbaji. Okay. So akawa ameniomba sasa nikajiunge na kikundi cha Azabu ni Singers sasa. Akakuomba yeye. Okay, nice, kipaji kikubwa kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuimba. Kwa kweli yani sikusikia. Nikamwambia wewe nenda tu kaongee na mama, waambie wazazi kwamba mimi kwa kweli nimeridhia kwa moyo wangu wote. Okay. So akawa ameongea sasa na wazazi, wakawa wamenikubalia ndio nikajiunga na kikundi cha Azabu ni Singers huo mwaka 2017. Ilikuwa ni mwezi wa saba. Okay. Ndiyo. Nimeimba huko kwenye Azabu ni Singers, nikabahatika kupewa vipengele vingi tu. Okay. Kuna nyimbo nyingi tu nimeimbisha kwenye kikundi cha Azabu ni Singers. Okay. Na wimbo wangu wa kwanza kupewa kipengele cha kuimbisha kwenye kikundi cha Azabu ni Singers ilikuwa ni Nakutuma Wimbo. Nakutuma Wimbo ilinitambulisha sana. Nakutuma Wimbo, yeye sawa kabisa. Jamila, Jamila. Wimbo huo yani ilinitambulisha sana na ni nyimbo yangu ya kwanza sasa kupewa kipengele cha kuimbisha pale. Okay. Mimi nikashukuru Mungu, watu wakapokea vizuri wimbo. Ndio watu wakawa wameanza kunijulia hapo. Sawa, sawa. Lakini pia kwa sababu nilikuwa ninapenda kuimba na nilikuwa ninatamani yani siku moja na mimi nije nisimame kuwa mwimbaji mmoja mzuri hivi. Nikawa ninatamani yani kipaji changu nikifanyie kazi zaidi. Okay. Kwa hiyo kipindi ninaimba kwenye Azabu ni Singers nilikuwa namsumbua sana mwalimu kuniandikia nyimbo za na mimi nianze kuimba binafsi. Yaani nimemsumbua muda mrefu sana hata yeye anajua. Ndio kuna kipindi sasa nikapata nafasi hiyo, mwalimu akakubali kuniandikia wimbo. Yaani nikapata fursa hiyo kifupi ya kuanza kuimba nyimbo zangu mimi binafsi. Na wimbo wangu ndio huo wa kwanza ufungua njia. Mungu okay. Akanisaidia nikatoa ndo wimbo wangu wa kwanza nikawa nimemshirikisha mwalimu. Okay. Ndio nashukuru ulipokelewa vizuri vizuri kwa kweli. Make ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuimba mimi binafsi. Okay, sawa. Na kuna swali hapa karibu mwanafrika mashariki. Sawa sawa. Asante sana, lakini pia mimi na maswali kaza wa kaza ambayo tutamuuliza. Yeye pia ni mwimbaji kutoka katika kundi la Azabu ni Singers, Jamila Doto. Lakini pia kitu ambacho watu kile kikundi ambacho kilivutia kutoka kwake ni sauti yake, melodi yake, mpangilio wake, rhyme yake, mwalimu ndiye alivutiwa, si ndio? Sasa yeye ni changamoto gani ambayo katika kule kuvutiwa na yule mwalimu, mwalimu baada ya kuvutiwa na yeye, ni changamoto gani ambayo alipitia? Maana unaweza kufika. Hebu weka sawa kwanza. Kuvutiwa na sauti. Sasa kwa kuna changamoto gani tena nyingine? Okay, endelea. Yaani namaanisha hivi. Sikia. Tunafahamu kwenye makundi kuna mambo mengi. Sindio? Unaenda kuna watu mwakuta muda mrefu. Okay, Jamila.
Umemwelewa kwamba baada ya kufika pale kuna watu ambao uliwakuta, lakini ikatokea pia ukapata kipaumbele sana kwa mwalimu, lakini kuna watu wengine pia uliwakuta ambao hata paka leo hajatungiwa nyimbo. Ulipata changamoto gani katika hilo? Ni kweli mimi nafikiri ni sijui ni semaji, sijui ni